all will be well. Yote yatakuwa sawa. Mafuta ndio imeongezwa, lakini sio Kenya tu peke yake. Ni ulimwengu wote, sio sisi tu peke yetu. Na hii serikali yetu for the last 1 year, tumefanya mengi na shida mingi tuko nazo, lakini kuna zile vitu tumefanya na zinaonekana. Kama pesa ya wazee ndio hiyo. Kila mtu sasa ambaye amefikisha 70 years atakuwa kipewa pesa yake. Na hii serikali ya William Samoei Ruto wamesema wale watu watakuwa wakipata mshahara ya kwanza ni wale wazee. Watakuwa wakipata pesa yao kwanza na sisi tunalipwa baadaye. Umesikia bei ya mafuta tena inaenda ikiendelea, ikienda juu. Tukumbuke sisi kama nchi, we import 100% of refined petroleum. Na wakati inapokuja hapa inakuja na bei yake. Kwa hivyo ukiangalia wakati inapoongezwa internationally, pia sisi nafanya nini? Inatu affect. Kwa hivyo kuna hii vita ya Russia na Ukraine. Pia imetu affect kama nchi. Lakini wananchi, tafadhali tukijenga uchumi wetu, mambo mengi ambayo sasa yanatukwaza tutaweza kuyarekebisha.